Mfalme mwenye hasira. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na vita kati ya taifa la Syria na Israeli. Kila mara mfalme wa Syria alipopanga mashambulizi ya siri, mpango wake ulikuwa unajulikana mapema, na Waisraeli walikuwa wanakwepa mitego yote. Mfalme akaanza kuingiwa na hasira kubwa. Akauliza, ni nani anayenisaliti? Mmoja wa watumishi wake akasema, hakuna anayekusaliti, lakini kuna nabii mmoja Israeli aitwaye Elisha. Anajua hata maneno unayosema chumbani mwako. Mfalme akakasirika zaidi. Akasema, mtafuteni mara moja. Usiku mmoja, jeshi kubwa la farasi na magari ya vita likatumwa. Wakaizunguka kimya kimya nyumba aliyokuwa Elisha. Lengo lao lilikuwa moja tu, kumkamata mtu mmoja. Hofu ya mtumishi. Asubuhi ilipofika, mtumishi wa Elisha akatoka nje. Alipoona jeshi lile kubwa, akaingiwa na hofu sana. Akapiga kelele, Bwana wangu, tutafanya nini sasa? Lakini Elisha alikuwa ametulia, hakutetemeka. Akamwambia mtumishi wake, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Mtumishi akashangaa, hakuelewa Elisha anamaanisha nini. Kisha Elisha akaomba, Mungu, fungua macho yake aone. Na ghafla mtumishi akaona kitu cha ajabu sana. Milima yote ilikuwa imejaa farasi wa moto na magari ya moto kutoka mbinguni. Jeshi la Syria lilipoanza kushuka kuelekea kwao, Elisha akaomba tena. Na ghafla wale askari wote wakapigwa upofu. Hawakuweza kuona walikokuwa wanaenda. Elisha akaenda mbele yao na kuwaongoza mpaka ndani ya mji wa Israeli. Walipoingia ndani, Mungu akafungua macho yao tena na wakajikuta wamezungukwa na maadui wao. Mfalme wa Israeli akasema, je, tuwaue? Lakini Elisha akasema, hapana, wape chakula na maji, halafu waache waende. Na siku hiyo maadui wakaondoka kwa amani. Wakati mwingine unaweza kuhisi uko peke yako. Unaweza kuona matatizo makubwa mbele yako. Lakini stori ya Elisha inatufundisha kuna nguvu ambazo macho ya kawaida hayawezi kuona. Na Mungu anaweza kukulinda hata wakati huoni njia. Usiogope kwa sababu ya kile unachokiona mbele yako, kwa sababu Mungu anaweza kuwa tayari ameweka ulinzi wake pembeni yako hata kabla hujaomba.